Leo tarehe 14 ya mwezi wa 9 2020, kamati ya maadili katika shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF iliweza kukaa na kuweza kufanya uteuzi wa faini, ambapo Haji Manara, msemaji wa Simba Sport Club, ameweza kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kamati ya katiba, sheria, maadili na hadhi za wachezaji kwa kosa la kutuhumu, kutishia na kuingilia majukumu ya kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji. Tendo hicho kilipelekea kuchafua taswira ya kamati na kushusha hadhi ya TFF. Hassani Bumbuli, msemaji wa Young Africans, kutoa taarifa za uongo na upotoshaji katika suala lililohusu shauri la mchezaji Bernard Morrison, ambapo alisema Yanga haijapewa nakala ya hukumu ya shauri la Morrison, huku akifahamu kwamba nakala hiyo ilichukuliwa siku moja kabla. Bumbuli ametozwa faini ya shilingi milioni 5 na onyo la kutofanya kosa lolote la kimaadili ndani ya miaka 2. Lakini pia Hans Poppe yeye ameweza alitoa taarifa za shauri ambalo lilikuwa bado linaendelea kusikilizwa bila ya idhini ya mwenyekiti, kitendo kilichopelekea kuchafua taswira ya kamati, kushusha na kuchafua hadhi za TFF, na kusema kuwa mwenyekiti anakuwa hana maamuzi kuhusiana na swala husika, kitendo kilichopelekea kuchochea umma na kuchafua taswira ya kamati pamoja na TFF. Ametozwa faini ya shilingi milioni 5 na kupewa onyo la kutofanya kosa la kimaadili ndani ya miaka 2 katika upande wa football. Hizo ndio faini 3 ambazo zimeweza kutolewa leo kwa upande wa Haji Manara milioni 5, Hassani Bumbuli milioni 5 na Hans Poppe milioni 5. Usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo pata info zote za michezo. Jinangu na Tomani Ndimbo kulikipa bonge zili Tanzania nzima. Nikukumbushe tu Jumapili VPL utamu unaendelea, ambapo wekundu Msimbazi Simba watawakaribisha Vijana Biashara United kutoka kule Musoma, ambapo mchezo utachezwa saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Mkapa. Lakini Yanga Africans wao watakuwa ugenini dhidi ya Kagera Sugar, ambapo watacheza saa 10 kamili za jioni. Itakuwa ni siku ya Jumamosi. Asante.